Habari ya mama mboga? Nzuri sana. Unajua hii mambo ya UDA? Ninaijua tena sana. Hii mambo ya bottom? Ninaijua. Bottom up? Ninaijua. Hii ya kuinua mama mboga? Ninaijua sana tena sana. Ya kuinua vijana? Ninaijua. Ndio nataka ueleze wenzako ya kwamba Daktari William Samuel Ruto ametembelea Juja. Ni wewe? Ni mimi. Nataka uambie wenzako jamini kwamba nataka munipigie mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8. Munipigie kura. Hapo namna gani jamini? Hai hapa pako sawa. Tunaangusha kweli? Ah tutakuangusha. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni ka? Kazi. Bottom up. Asante jamini. Nimekuwa mtani kwa miaka 5 lakini sijaona mtu yeyote mwenye anaweza kunisaidia. Huko kwa serikali kuna mwenye anaweza kushika mkono. Wangazi wanakuja wanachinda tu wanakuja na magari kubwa kubwa hapa mabazu na tusaidiki. Paka mimi mwaka huu mimi vile inaona. Yeye wacha sasa round hii tutapiga kura. Na huyu jamaa anasema bottom up. Huyu bottom up kama umemsikia. Anasema huyu ati anasaidia mama mboga anakwenda juu. Ndugu yangu acha niwaambie. Bottom up ni wewe. Ndio wewe mwenyewe. Bana nimesikia anakuja Juja. I'm going to go to the bottom. Ruto. Mimi ni mwenzenu hapa. Maana nilikuwa nawaambia hii mambo tukianza tunaanzia chini tukienda juu. Ukianza na kuku unaenda hivyo kabisa. Sasa lengo lako ni nini? Lengo lako ni nini? Lengo langu nataka tarehe 9 mwezi wa 8. Nini wote jamini, na waombeni, mjitokezi, mnipigie kura. Tumendanganywa miaka mingi. Bado mnaamini mambo ya TV mnakia na Ejio, wanasiaka wanakutia kwa tuinue. Bagai. Ndiyo maana na waambia mkinipigia kura. Tunaanza kuinua wadogo kwa wakubwa. Vijana kwa wamama. Ndiyo maana tusema tunaanza na mama mboga. Tunakuja kwa vijana wenye vibarua. Kama nyinyi. Najua wewe una talanta, sivyo? Mimi niko talente. Uko talente? Nimeona hata vile nimetoka hivi nikajua vijana wanateseka huko. Najua ya uongozi uliopo sasa. Najua mkinichagua mimi nitawasaidia. Mimi naitwa wacha nikwambie kwanza kweli kwa majina mimi naitwa Ekesa the actor. Ekesa the actor. Ekesa the actor. Ni nzuri. Tuko na group hapa Juja. Inajiita New Dreamland Films. Wanaki wanatengeneza filamu. Lakini sasa shida ni kwamba hatuchawai miaka nenda miaka rudi hatuchawai pata kiongozi mwenye anaweza kujua mambo yetu na shida zetu na akatusaidia. Chameni, hata vile unaongea hivi najua unajipaka mafuta tu kwa mdomo kama wale wengine lakini sioni kama watatusaidia. Sala. Bari yako. Mbona unatembea ukiwa na wasiwasi hivyo? Najua ndugu yangu. Eh. Umetoka pande ile. Na wakazi wamenikataa. Wapi? Wamesema unataka system na deep system. Sasa wamesema namna gani? Wamesema aje mko? Wanataka magari mazuri mazuri, wataki tuanze na vijana mjini. Eh. Ikuja up. Naamini Mungu. Ndio naamini Mungu. Jo wakati nimetoka kwa kanisa. Nimeona picha yako mbele yangu. Nikaona ukiwa umepita kura bila kumjia. Sasa hao mambo ya vichana wenye hawajielewi au sijui wapi. Waachana. Ukifika kwa hii madhabahu Mungu atakurehemu. Naamini Mungu. Naamini Mungu mchungaji. Fika chini magoti. Mungu wa Elisha, Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu. Huyu ni Daktari William Samoei Ruto. Amekuja mikononi mwako akilia na machozi mengi.
akisema kura zake vijana wanamkataa. Na ondoa hizo vitu ambazo zimewekwa mbele yake. Katika jina la Yesu tunaripu kome ya shetani. Ripa sharaba bagura munyongo barukwe jikura babi hachimbe bachiwanga chimari barukwe kura nona kabindi hivyo risha barashangara masiyo ndio Mungu na wewe ndio unaweza ya riba shakaraba Mungu wewe ndio Mungu unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakuamini wewe Mungu uliye juu mbinguni. Hakuna mwingine. Ripa shakarama zia wewe ndio Mungu na wewe unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante baba. Asante. Asante Mungu wangu. Asante. Sana baba. Sema amina. Amen. Richa. Mheshimiwa. Wakati ambapo ulikuwa umepika mapoti shita zako zenye zimekuwa huko mbele ungekuwa na uwezo wa kuziona hata ungetembea mbele ya watu. Asante mchungaji. Nimeomba Mungu kwa Ibrahimu na Isaka. Asante. Amekubali maombi yako. Unatembea kwa kanisa ukiacha fungu la 10 na utabarikiwa. Asante. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Ndio maana nimesema Mungu. Ndio maana nitapita bure. Hakuna Mungu kama wewe. Ndio nataka niongoze kwa hii wimbo. Manake nimesikia hata pia mimi nimeguzwa. Inasema hakuna Mungu kama wewe. Rudia tena. Hakuna Mungu kama wewe. Nasema hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Asante jamani. Tembea na baraka. Wasalimie huko. Nitia maneno nitakayo sema. I, William Samuel Ruto. Na hapa ya kwamba. Nitawatumikia wa Kenya wote. Kama amri mkuu wa majeshi. Kwa kuondoa ufisadi. Kwa kuondoa bangi. Na nitailinda rasilimali yote ya inji. Kama amri mkuu wa majeshi. Mungu nisaidie. Wananchi wa Kenya, nakwamba nimefurahi sana kwa siku ya leo. Manake mlijitokeza mkanipigia kura mimi William Samoei Ruto. Hata wale waliopigia wenzetu, na hapa ya kwamba nitajitokeza mimi licha kuwa mimi ni mshindi katikati ya hao mliowapigia, nitawatumikia wote pamoja. Ila na waimizeni ya kwamba tukitokezi tufanye kazi pamoja. Ama namna gani jamii? Ndio. Ni hivyo. Asanteni.